سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهذا ياكم حميد من يزمه سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة متموت محمد صلى الله عليه وسلم. Waislamu watukufu, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mipangilio yake, ametujalia kukutana tena kwa mara nyingine kwenye siku hii ya Jumamosi kwa ajili ya kufundishana mambo yanayofungamana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Unwan ya muhadhara nadhani tulitangulia kuitaja kwenye wiki iliyopita, inahusiana na uharamu wa mtu kutukana, au dhammu sabbi wa shatmi, dini ya Kiislamu ilivyokemea na kukejeli suala hili la kutukana. Unwani hii tukaigawanya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tulitangulia kuizungumza Jumamosi iliyopita, tulipotaja baadhi ya matukano ambayo watu wameyazoea na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekataza. Tukamwona mtu wa kwanza au sehemu ya kwanza iliyokatazwa kutukana ni ad-dahr, mtu kutukana zama, kutukana siku, mtu kutukana miezi, mtu kutukana nyakati. Haya tukayabainisha Jumamosi iliyopita kwa hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la tasubbu dahara, mtu asitukane zama, fa inna Allaha huwa daharu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio zama. Kupitia nukta hii kukatokezea aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa hikaya ya Nabi Lut alayhi salam aliposema, hadha yawmun asib, wakati watu wake walipotaka kufanya yale yao wakiweka nia kuwafanyia wajumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaona maneno haya ya Nabi Allah Lut alayhi salam hayaingii kwenye la tasubbu dahara, mtu asitukane zama. Limadha? Kwa sababu Nabii Lut alayhi salam alikuwa akieleza, hii ni habari anaitoa kulingamana na hali iliyokuwa imemkabili. Vile vile tukaeleza sabbul amwat, mtu kutukana watu waliokufa. Haifai Muislamu kumtukana mtu aliyekufa, na sababu aliyoitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwa kuwa maiti hawa washafika mbele za haki na watakutana na yale walioyafanya.
vile vile wanazuoni wakatoa ta'lil nyingine ya kwamba huenda wewe mwenye kumtukana aliyekufa ikawa kuna jamaa ya yule maiti ikapelekea kumuudhi muislamu mwenzako ambalo hilo limekatazwa kisheria. Vile vile tukazungumza sabu shaitan, mtu kumtukana shaitan. Tukaona Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza hili ya kuwa mtu asimtukane shaitan, linalotakiwa shaitan mtu anajikinga naye na wala sio kumtukana. Bali imekuja hadithi shaitani anapotukanwa yataadham, anajikuza, anajiona yeye ni mkubwa sana vile vile, na anafurahi kwa matukano yale utakayo mtukana. Huyu ikawa ni sehemu ya tatu. Sehemu ya nne ambayo tulieleza haifai mtu kutukana ni sabbul muslim, mtu kumtukana muislamu mwenzake. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufru. Tukasimama kwenye manne haya ambayo tuliyazungumza kwenye kikao kilichopita. Kwenye kikao chetu cha leo biidhnillahi alkarim, tukiwa tunaunganisha yale ambayo tuliyazungumza kwenye wiki iliyopita. Nukta ya kwanza leo tunaambiwa sabbul walidaini, ni mtu kutukana wazazi wawili. Limekuja hili kwenye hadithi ya Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أكبر الكبائر تومي أنا سمع في حديث صحيح عليه بكي إمام البخاري إن من أكبر الكبائر كتيك ما ذنب مكوب وسان إن من أكبر الكبائر كتيك ما ذنب مكوب. قبل أتجا تميزا منينو يمتوم صلى الله عليه وسلم tusimame kwenye nukta inna min akbaril kabairi, hakika miongoni mwa madhambi makubwa. Madhambi yamegawanyika sehemu mbili, al-kabair was-saghair, na hii ni kwa mujibu wa Qur'ani tukufu na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu aliposema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffira ankum sayyi'atikum, mutakapojiepusha yale madhambi ambayo ni makubwa, basi tutawasamehe madhambi ambayo ni madogo. Aya hii ni ushahidi tosha kuonesha kwamba madhambi yanagawanyika sehemu mbili. Sasa vipi utajua hili ni dhambi kubwa na hili ni dhambi dogo? Sababu tumesema yanqasimu ila qismain, al-kaba'ir wasaghair, madhambi ambayo ni makubwa na ambayo ni madogo. Wanazuoni Mwenyezi Mungu awajaze khairi wakatuwekea alama, na alama hizi wakizistambit kwenye Qur'ani tukufu, riwaya ya Ibn Abbas inasema kwamba alama ya kuonyesha madhambi makubwa, wakataja wanazuoni zile alama. Miongoni mwa alama hizo ni dhambi lolote ambalo limekuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja haddi pale. Akataja haddi. Haddi ni adhabu imma ya kukatwa mkono mathalan, au ya mtu kupigwa mawe mpaka kufa, au ya mtu apigwe mboko, au ya mtu atoe kitu fulani na mfano wa hayo. Sasa ukiona madhambi yoyote kwenye Qur'ani na kwenye sunna, Mwenyezi Mungu baada ya lile dhambi anasema malipo ya mtu huyu atafanywa jambo fulani hapa duniani, elewa kwamba hiyo ni katika akbarul kabair. Tutoe mfano.
Mwenyezi Mungu asema kwenye suratul Maida, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Mwizi mwanamume na mwizi mwanamke wanapoiba, basi watu hawa hadhi yao ni wakatwe mkono. Sasa madamu Mwenyezi Mungu ametaja kwenye dhambi la kuibwa ni mtu akatwe mkono, dalla ala as-sariqa, jarimatu as-sariqa min akbaril kaba'ir. Madhambi ya mtu kuiba ni katika madhambi makubwa. Hii ni ishara na ni alama, miongoni mwa alama ambazo zitakusaidia wewe kujua ni lipi dhambi kubwa na lipi ambalo si dhambi kubwa. Miongoni mwa alama vile vile tumetajiwa na wanazuoni, dhambi lolote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama mtume wake sallallahu alayhi wasallam akataja hasira za Mungu au laana ya Mungu, hilo dhambi ni miongoni mwa madhambi makubwa. Tuje kwenye mifano. Kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu asema wa ghadiba Allahu alayhim wa la'anahu. Dhambi hili ambalo limetajwa kwenye aya hii ambalo limefungamanishwa na laana ya Mungu na hasira zake ni dalili ya kuonyesha kwamba ni dhambi kubwa. Katika hadithi la'ana Allahu an-namisa, Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamke ambaye anachonga nyusi, walmutanammisa, na yule ambaye anafanya kazi ya kuchonga watu nyusi, walwasila, amemlaani mwanamke ambaye anabandika nyele, walmustausila, na mwanamke anayefanya kazi ya kubandika watu nyele, walwashima, amelaaniwa mwenye kuchora tatu, walmustaushima, na mwenye kufanya kazi ya kuchora watu, mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hiyo madhambi haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja kwenye hadithi yote ni katika akbarul kaba'ir. Kwa nini? Kwa sababu anasema la'ana Allah. Tumefahamu Uislamu mpaka hapa. Tayib. Miongoni mwa alama vile vile ambazo zinatofautisha baina ya madhambi makubwa na madhambi ambayo si makubwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataje madhambi baada dhalika aseme ulaika ashabun nari. Unapoona kwenye Qur'ani tukufu aya yoyote inayotaja jarima minal jaraim, kisha Mwenyezi Mungu baada ya jarima kama hiyo aseme ulaika ashabun nari, hawa malipo yao ni watu wa motoni hawa, hii ni dalili ya kuonesha dhambi hilo ni katika akbarul kaba'ir. Akbarul kaba'ir. Vile vile katika alama ambazo tumewekewa ni ije kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu afanye madhambi kisha Mwenyezi Mungu asema mtu kama huyo hatausikia hata harufu ya peponi. Yaani mtu amefanya kadha, huyu pepo kwake yeye ni haramu. Ikisemwa mtu fulani kwa madhambi anayoyafanya, pepo kwake yeye ni haram, dalla ala anna hadhihi aljarima min akbari alkaba'ir. Yaonesha kwamba madhambi hayo aliyoyafanya huyo mtu ni katika akbarul kaba'ir. Wengine wakasema vile vile inapokuja kwenye hadithi anayefanya kitu fulani falaysa minni, kama mtume kusema faman raghiba an sunnati falaysa minni, hii ni kuonyesha ni katika akbarul kaba'ir. Man ghashana falaysa minna, kwa hiyo ghish ni katika akbarul kaba'ir. Miongoni mwa alama vile vile ni hadithi, nasi ya hadithi itaje moja kwa moja kwamba hili jambo ni akbarul kaba'ir, kama hadithi ambayo tunaitafsiri, hadithi ya Abdullah, mtume anasema inna min akbaril kaba'ir, na iko katika hadithi nyingine mtume anasema ala unabbiukum, au kama qala alayhi salatu wasalam bi akbaril kaba'ir, ziko kwenye hadithi. Katika hadithi nyingine mtume anasema akbarul kaba'ir al-ishraku billah, wa kathira min al-ahadith ambazo zimethubutu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam anataja hasa kwa maneno kwamba dhambi fulani ni katika akbarul kaba'ir. Sasa kwenye hadithi hii ya mtu kumtukana mzazi wake, mtume anasema inna min akbaril kaba'ir, hakika katika madhambi makubwa an yal'ana ar-rajulu walidayhi, ni mtu amlani mzazi wake. Qila ya Rasulullah, masahaba wakashangazwa na hili, ya Rasulullah, wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi,
vipi mtu atamlani mzazi wake, vipi mambo haya, mbona ya kustaajabisha? Kala, mtume akawafafanulia maneno kwa kuambiwa, yasubbu rajulu abar rajuli, mtu atamtukana babake mtu, fayasubbu abahu, na yeye atatukaniwa babake, wayasubbu umma, na atatukaniwa mamake vile vile. Rawahu al-Bukhari. Mwona malengo ya mtume sallallahu alayhi wa sallam kwenye mtu kumlani au kumtukana babake, alipita kwa njia hii ya kwamba unamtukana babake mtu, na wewe utafanyaje? Na wewe utatukaniwa babako. Tamtukana mamake mtu, na wewe utatukaniwa mamako. Hii ndio hali ambayo inayotokea sana sana. Mama za watu, mama zetu wanatukanwa kwa sababu sisi tunatukana mama za watu. Na hadithi hii mtume anapozungumza, vipi maswahaba wakashangaa, vipi mtu atamtukana mzazi wake? Hili liliwashangaza maswahaba kwa sababu ni jambo ambalo si la kawaida, yani eti mtu amtukane mzazi wake. Lakini mwasemaje maisha tunayoishi? Hili tukitajio sisi tuwashangaa? Atushangai. Kwa nini? Kwa sababu ni mambo yameenea kwenye majumba, mtu amtukana babake, bali wacha kumtukana, mtu akampiga babake hasa, au mtu akampiga mamake. Tukija mbali na kumtukana mamake mtu utakanwe mamako, hiyo nkando, sisi wenyewe moja kwa moja mubasharatan mtu anamtukana mzazi wake. Sasa maswahaba wakauliza, ya Rasulullah, wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, vipi mtu atamlani tadlani wazazi wake? Qala yasubbu ar-rajulu abar rajuli, mtu atatukana babake mtu, fayasubbu abahu, na yeye atatukaniwa babake vile vile atukaniwe na mamake. Wenye elimu watuambia katika hadithi hii, fi hadha al-hadithi aslun fi saddi dharaya, imewekwa kwa ajili ya kuziba ile milango ya mtu kukufikisha wewe kwenda kufanya ambayo si sawa. Na inachukuliwa kwenye hadithi hii, mtu yoyote ambaye anataka kufanya jambo, lile jambo likiwa litapelekea kwenye haramu, basi jambo lenyewe huwa ni haramu mtu kulifanya. Hapa taka munifahamu vizuri sana kwenye hii hadithi. Asli imetoka kwenye aya ya suratul An'am. Mwenyezi Mungu anasema, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, msiwatukane wale ambao wanamuabudu na wakamuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Fayasubbu Allah adwan bighairi ilm, wao watamtukana nani? Watamtukana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Aya hii wanazuoni wakastambit hukumu ya sheria ya kwamba ikiwa kuna jambo lolote wataka kulifanya, lile jambo likawa litapelekea mambo ya haram, jambo lile wewe kulifanya huwa ni haram. Tuje kwenye mifano, pengine ndio itafahamika. Angalia kwenye hii aya, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, musiwa tukane miungu ya wale ambao wanamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Lazima tubainishe sisi, bainishe kwamba hii si miungu ya sawa, si kadhaa, si kadhaa, tunabainisha. Ndivyo sivyo? Lakini sasa ikiwa hilo jambo litapelekea wao pia wamfanyie Mungu na wamtukane Mungu, basi itakuwa ni makosa sisi kufanya vile ambavyo nimeeleza mwanzo. Ili ni jambo la halali pengine. Wakati wengine mtu unaweza kufanya jambo na jambo ikawa ni la halali, wafaa kufanya. Unaweza kufanya jambo la halali wewe, jambo kabisa, ili jambo ukiliangalia sheria haijakataza, kabisa haijakataza. Lakini jambo hili kwenye kulifanya kutatokezea ambayo ya haramu. Japokuwa jambo lenyewe la nini? Japokuwa jambo lenyewe la halali, lakini madamu mkifanya hili la halali, halali itapelekea kufanyiwe, kufanywe ya haramu, hili la halali huwa si halali tena, huwa yetwa nini? Yetwa haramu. Angalia hapo, Mwenyezi Mungu anatukataza, wala tasubbu,
Musiwatukane, Mungu hataki tuwatukane miungu ya watu. Musiwatukane kabisa. Limadha? Kwa sababu kuwatukana kwetu sisi miungu yao itapelekea kutukanwa Mwenyezi Mungu wetu ambaye hafai kutukana. Tumeelewa mpaka? Sasa hapa ndo Mtume asema yasubbu rajulu abar rajuli. Ikiwa wewe kumtukana mtu yenye asili ya kutukana haifai. Sasa hapa kuna mawili yamefuatana. Kwanza kutukana haifai, kisha kutukana kwenyewe itakupelekea utukaniwe wazazi wako. Inakuwa ni au la zaidi mtu asitukane. Ndio ikaja kwenye maneno mengine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuhusia mmoja katika masahaba akimwambia wa in mruun shatamaka, mtu yoyote atakapo kutukana wa ayyaraka na kakutia aibu bi amrin laysa huwa fika, ilo jambo alilokutajia na jambo alilokutukania nalo wewe hauna jambo lenyewe, Mtume asema fala tuayiruhu bi amrin huwa fihi, wewe usimtia aibu wala usimtukane kwa jambo ambalo yeye analo. Dahu, achana naye, madhambi yako atayachukua yeye na wewe utapata nini? Na wewe utapata thawabu. Wala tasubanna ahadan, wala usimtukane, na kuhusia usimtukane mtu yoyote. Hii ni jawabu ya yule mmoja katika wanaohudhuria kwenye darasa aliposema mathalan mtu amemtukana mzazi wako, na wewe ufanyaje? Utamtukana mzazi wa mtu mwingine au utafanyaje? Maneno ya Mtume haya yashatujibia ya kwamba namna utakavyofanyiwa natakiwa ufanyaje? Natakiwa uzuie, usiregeshe yale ambayo ni maovu, na faida yake unapata thawabu na yeye anapata nini? Anapata madhambi. Kwa hiyo nukta ya kwanza au mtu wa kwanza kwenye darasa ya leo hafai kutukanwa ni alwalidaini, wazazi wangapi? Wazazi wawili, kwa hadithi ambayo tumeitafsiri kwamba mtu anamtukana mzazi wa mtu na yule mtu hatokubali bila shaka, na yeye atakutukania mzazi wako vile vile. Thanian saburi, ni mtu kutukana upepo. Hili limekuja kwenye hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arrihu min rauhillah, upepo ni katika rehma za Mwenyezi Mungu. Taati bir rahma, wakati mwingine unakuja kwa rehma na wakati mwingine upepo unakuwa ni adhabu. Fala tasubuha, musiutukane. Walakin salullaha min khairiha, muombeni Mwenyezi Mungu khairi ya upepo kama ule. Wataawadhu billahi min sharriha, na mujilinde na Mwenyezi Mungu kwa shari ya upepo ule. Hadithi amepokea Imamu Abu Daud katika sunani yake, na ni hadithi sahihi ya kwamba haifai Muislamu kutukana nini? Kutukana upepo. Limadha? Li'annahu rauhun, rauhullahi, ni katika rehma hizi za Mwenyezi Mungu. Unakuja kwa rehma, wakati mwingine unakuja ni adhab. Mnapoona upepo unatakiwa useme maombi ambayo tumefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, unajiombea khairi ya upepo kama ule, na unajilinda na Mwenyezi Mungu na shari ambayo imeletwa na upepo kama ule. Vile vile katika mvua, mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunatakiwa mvua inaponyesha unasema Allahumma sayyiban nafi'a, ewe Mwenyezi Mungu ifanye mvua iwe ni mvua yenye manufaa, mvua ya khairi, mvua ya khairi. Vile vile mwanamke wakati unamuoa, kuna dua tumefundishwa, unamwekea mkono kisha unamuombea, namuomba Mwenyezi Mungu akupe khairi ya mwanamke yule na akuepushie shari ya mwanamke kama yule. Haya ni mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu, mafunzo ambayo ni ya thamani sana. Waislamu sisi hivi leo tumeyatupa mbali, tukashika mambo ambayo hayana faida yoyote katika maisha yetu. Kwa hiyo la tasubbu arrih, haufai mtu kutukana upepo kwa sababu ni katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala al-Imam Shafi'i, Imam Shafi'i asema la yambaghi li ahadin an yasubba arrih, haifai, haijuzu kwa mtu yoyote kutukana upepo. Fa innaha jundum min ajnadihi, ni katika majeshi ya Mwenyezi Mungu, yaj'aluha rahma,
wakati mwingine hufanya upepo kawa ni rahma, wakati mwingine ikawa ni adhabi, idha shaa, wakati wowote anapotaka. Na ukisoma kwenye Qur'an utakuta baadhi ya kaum waliangamizwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya upepo. Rihin sarsarin atia. Hawa ni kaumu Huda, waliangamizwa kwa sababu ya upepo, kwa sababu walikuwa na mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu anautumia upepo kwa waja wake, wakati mmoja ikawa ni rahma na wakati mwingine ikawa ni adhab kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya tatu, Waislamu watukufu, tunaambiwa sabuddiki ni mtu kumtukana jogo, ambalo ni jambo hili tushangaza wengi wetu, pengine manake tuligusia Jumamosi iliyopita. Hadithi ya Zaid al-Juhani qala sallallahu alayhi wa sallam, mtume anasema la tasubuddika, haifai, inachukiza muislamu kumtukana jogo. Masabab, sababu ni nini? Anasema fa innahu yuqidhu lis-sala, kwa sababu anaamsha watu waende wakaswali. Rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Hadithi hii sahihi kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa sallam. La tasubbu dika, simtukane jogo kabisa, haifai. Yukrah fa innahu yuqidhu lis-sala, kwa sababu anaamsha watu waende kuswali. Kwenye hadithi hii tizama wanazuoni watakavyozungumza na watatoa fawaid kwenye hadithi hii ya jogo. Pengine sisi hapa lao tutapewa sote, kuanzia mimi mzungumzaji, bila ya kuangalia maneno ya wanazuoni hauwezi kuona faida ya hadithi hii. Simtukane jogo kwa sababu anaamsha watu kwenda kuswali. Ni tuastafidi nini hapa? Wanazuoni watatueleza. Kwanza Imamu Dhumairi asema wa a'dhamu ma fi ddiki min al-ajaib, katika mambo makubwa ya ajabu aliyokuwa nayo jogo, ma'rifatul awqat al-layliyah, ni kujua kwake nyakati za usiku zile. Wasemaje jogo? Hata kukawa kuko vipi shekhe, time ikifika shekhe, tafikiri ana saa kwenye mguu wa mfungo. Min al-ajaib, Dhumairi asema wa a'dhamu ma fi ddiki min al-ajaib ma'rifatul awqat, ni kule kujua kwake nyakati za usiku. Kifika wakati, hata mara nyingine muadhini wa msikitini anaweza akapitikiwa akisikia jogoo yuko, akajua time imefika, hata hana haja ya kuangalia tena saa, hana kabisa. Miongoni mafawaidi kwenye hadithi hii inaonesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anavyoumba viumbe wake. Angalia, mnyama hana akili wala hajui saa hii ni time ya saa kumi adhana ya kwanza wala hii ni adhana ya pili, lakini wakati Mwenyezi Mungu amemuumba kwamba hizi nyakati anazijua, ikifika tu utasikia tayari anaanza kufanya, anaanza kuwika. Qala al-Imam al-Halimi rahimahullah. Faida nyingine wanazoona wanasema kupitia hadithi hii ya jogo kunatolewa fawaid. Anasema dalilun, pana dalili ala anna kulla man istufida minhu khair, yoyote ambaye kutastafidiwa, yoyote ambaye watu watafaidika naye na khair yoyote, la yambaghi an yusabba, hafai kutukana, wala yustahanu bihi, wala hafai mtu kukejeliwa na kutwezwa, bal haqquhu al-ikramu washukru, haki ya kiumbe kama hichi anatakiwa aheshimiwe na ashukuri. Mtu yoyote, kiumbe chochote, yoyote ambaye utastafidi kwake kwa lolote lile ambalo ni la kheri, wanazoona wasema haufai kumtukana. Dalili ni hadithi ya jogo, mnyama huyu, lakini kwa kuwa wastafidi kwake, kwa kuwa amekushtua time imefika, haufai kumtukana. Lilasaf leo wanatukanwa wanazuoni, tukanwa mashekhe, na wanaotukana ni kina sisi tulioinukia hivi sasa. Wajua iko tabu sisi wanafunzi ambao tuinukia. Mtu akijiona shasoma ana shahada mbili na shahada mbili na nusu, na madamu yuweza kushika karatasi hivi akasimama na watu wamekaa wamsikiliza, oh, shakuwa mwanachuoni mkubwa kabisa, hakuna kama yeye hapa Mombasa nzima. Vipi kuhusu shekhe fulani? Ah, wale tu shekhe. Wale bwana. Sasa ndio kuntumeeka sunna ni sisi.
We shekhe toka usome, na toka uanze harakati za kutoa dawa, miaka 10 hujafikisha. Hizi sisi kukaa hapa kuzungumza sunna imeenea, kuna vizere kule nyuma walipigana kule. Wako hao. Leo tutoka kumtembelea mmoja katika hao. Tutoka kumtembelea leo baada ya asri. Tumekwenda kwake, tukamsalimia, akatupa nasaha zake, amekuwa mtu mzima hivi sasa. Yuko kwake ameketi. Hao ni watu. Huyo namfahamu aliniandikia barua, Mwenyezi Mungu ampe umri na ampe afya. Aliniandikia barua ya kwenda kutafuta nafasi ya masomo. Mwaka ambao amemaliza kusoma ni 1976. Ndio yuenda kusoma. Hapo ashasoma miaka 10 Madina. Miaka mingapi? Miaka 10 Madina. Haya sisi tuliomaliza sana wijuzi 1976 tulikuwa wapi? Wengine hata watakuzaliwa sisi, wazazi wetu pia wengine hawajazaliwa bado. Au wamezaliwa lakini wachezea michanga pale jubani, hata haijakuja kwenye akili kwamba huyu ataolewa na huyu ndio azaliwe fulani. Haijakuja bado. Sasa imekuwa sisi eti ndio wasomi kweli kweli. Wale walioanza kuondosha miba, barabara imejaa miba, kumejaa misumari, wakapigana, wakaondosha, wakadungika mikono, wakaondosha mpaka njia ikawa safi. Sisi tukija tunaeka kabro. Sasa inakuwa sisi ile barabara ndio tunatengeneza. Haya ndio matatizo sisi talabatu ilmi ambao tuinukia hivi sasa. Manake umpate mwanafunzi kama miaka yangu hivi, awe atamuona huyu shekhe ambaye nimeeleza si lolote si chochote. Hii tunaita suul adab. Tunaita nini? Suul adab. Mtu umri wake mzima amemaliza kwenye kuitumikia dini ya Mungu, hivi leo amekuwa sasa mtu mzima, hawezi tena harakati, imekuwa yeye hakufanya lolote. Sisi ndio tuliofanya, tumeeneza elimu kila pahali. Bila shaka hii ni kuonyesha barabara ambazo sizo sisi wanafunzi tunazofuata, na tunajitafutia balaa, na tunajitafutia kukosa radhi za walimu wetu. Mimi nasema hatujafanya lolote mpaka sasa, ni kumuomba Mungu tu basi. Lakini watu walipigana, watu walijifua kisawa sawa, mpaka hali ikawa hivi ambavyo tunavyoiona hivi sasa. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Na kutokujielewa, angalia mtu asipojielewa. Wewe ambaye umekaa kwenye meza wahubiria watu, watolea watu nasaha darasa, ni miongoni mwa faida za yule unayemtukana. Maana yeye ndiye aliyekusomesha, akwambia haya sasa na wewe kasimame pale uzungumze. Kwa ina maana yeye yuko zake nyumbani amekaa, harakati hawezi tena, lakini wewe ambaye ulisoma kwake, zote unazofanya yeye anashare pale kabisa. Kwa hiyo natoa nasaha kwa talabatu ilmi wenzangu, kila ambaye yuko hapa ananisikiliza na ambao hawako, lakini mitandao nadhani iko wazi kabisa inasikiliza, natoa nasaha nikijipa mimi mwanafunzi vile vile na wale ambao wanasikiliza, tuwe na heshima na adabu na mashehe zetu na walimu wetu walio tusomesha. Wewe ulishikishwa kalamu ukaambiwa alifu huandikwa hivi, ukaambiwa be na kitone, leo inkuwa wewe ni msomi kuliko yule aliyokushikisha kalamu. Mwenyezi Mungu atuongoze. Tumekwenda kote huko kwa sababu ya maneno ya Al-Halimi aliposema, yoyote ambaye utastafidi kwake kheri yoyote, awe ni Muislamu awe si Muislamu, awe ni mnyama awe si mnyama, kiumbe chochote kile, madamu umestafidi kwake na jambo, waambiwa hufai huyu kumtukana wala kumuonesha unyonge, kwa sababu hal jazaa ul ihsani illa al ihsan.
hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Bila shaka wanazuoni hapa wataingia kwenye hii grupu zaidi. Wanazuoni bila shaka wao ndio wanaofaidisha watu. Ikiwa haifai kumtukana jogoo kwa sababu tu amewika. Amewika tu. Lakini sheria ikatambua hii ni khairi amefanya. Kaif leo shekhe, khairi wanazofanya walimu kutoa madarasa, kufundisha, kuwa maimamu na mahutba, kuswalisha watu. Alafu kupatikane watu wakawa wanawadharau na wanawatukana watu kama hao. Na watukana. Na kwenye kutukanwa vile vile ikagawanyika makundi mawili. Kuna kutukanwa mubasharatan moja kwa moja na kuna kutukanwa kwa kuonyeshwa unyonge. Hayo pia ni matukano. Hayo pia ni nini? Hayo pia ni matukano. Mtu ambaye ni msomi shekhe hawi sawa na ambaye si msomi. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Hawi sawa kabisa. Ambaye ni msomi na ambaye si msomi hawawi sawa. Sasa kaif leo wewe mtu ambaye ni msomi, sisi katika mujtamai wetu wa Islam tunawadhalilisha na kuonyesha unyonge. Hivi ninavyowaambia shekhe, hii kazi ya uimamu misikitini baada ya miaka 10 inayokuja, kama hii hali haibadiliki, kutatafutwa watu wa kuswalisha. Kutatafutwa watu wa kuswalisha. Kwa nini? Kwa sababu watu wamechoka. Mechoka kuonesha unyonge. Tumechoka kuonesha unyonge na Waislamu wenzetu. Onesha unyonge ukisawa sawa shekhe. Na mwenye kukuonesha unyonge yeye mwenyewe wata kujua kusoma alhamdu, alifu hajui hata ina vitone vingapi. Mtu kisha anamuonesha mtu ambaye ni msome, anamuonesha unyonge. Na ukipata hivi sasa msikiti ambao unatambua heshima ya imamu, basi ni miwili mitatu kwenye misikiti 100. Lakini iliyobakia yote ni watu kuoneshana unyonge. Ushawahi kuona msikiti wa imamu? Takaya kazi ya imamu, naam. Haya. Anjo basi, fanywa meeting pale kisha karatasi zitengenezwa masharti. Ambapo imamu tia soma kwanza kisha utie saini. Imamu asome. Sharti jina lako na kila kitu, hapa tutaka hivi. Mwisho kabisa, miongoni mwa masharti, hauna ruhusa kufanya kazi nyingine. Kuna ruhusa hiyo kufanya kazi nyingine, kutafuta riziki kwa upande mwingine? Hakuna nafasi hiyo. Tia saini kabisa. Haya basi, hakuna tufanyeni kama zile nchi nyingine zile. Imamu wewe sikiza bwana, wewe swalisha maktaba, library, kafanya research zako, msikitini darasa, madarasa kafundisha. Si kazi yako nyumba, si kazi yako bili ya hospitali, si kazi yako usafiri, si kazi yako chochote, si kazi yako. Hiyo tuatie sisi. Lakini haa, usifanye lolote. Tutakupa 20,000. Na utese. Na zungumza yako sababu nishashuhudia. Tie saini hapo. Wajua kwa nini haitakiwi hivyo? Imezoeleka kwamba imamu ni mtu wa kusaidiwa, si wa kutafuta. Sasa haifai imamu kufanya kazi kwa ati ayo na biashara zake kando, itakuwa ntabu. Kwa nini wafa? Ah shekhe, si mwenye atafuta riziki. Kwani hafai kutafuta riziki bwana? Na yeye akatafuta chakula. Yuafaa kutafuta riziki, lakini sisi ndio tumpe, si watafute yeye. Sijui mwanifahamu paka hapo. Yani wewe keti, sisi ndio tukupe, shika. Kwa hiyo riziki yako yatoka kwetu. Usitafute nyingine. Usitafute kabisa. Sasa ukiyakubali, ukitia saini umeumia. Sasa wameketi, wewe peleleza misikiti ya town hivi sasa.
Jamaa uko Roma kulikweli kwenye kibla hapo. Eh, mahafidhi wamechoka na wale wasomi. Mtu hataki. Na sio akisema hataki uimamu utapata madhambi. Hakuna aya wala hadithi inosema mtu asipokuwa imamu upacha madhambi. Hakuna aya hiyo. Amesema hataki uimamu tu, lakini nikialikwa msikiti fulani khutba takwenda, tatoa khutba, nitashikanjia nitakwenda zangu na kazi zangu mwenyewe binafsi. Sitaki kupelekwa yani. Menialika muhadhara nitakuja nitatoa, lakini hii mambo uko wapi? Wewe sijui nini? Huku mambo ya kufuatiliana kufuatiliana hakuna. Hakuna tena mambo yamekwisha, yamepitwa na wakati. Yamepitwa na wakati. Sasa ukitia saini Sheikh, ushaumia. Ushaumia kabisa. Ndio watu wameamua sasa mahafidhi wote. Wote wale ambao wanajulikana maarufu mtu fulani mashallah kusoma Qur'an ni kadhaa kadhaa. Wote wale kila mtu sasa amefungua tahfidhi yake mathalan ama ana biashara yake, afanya kazi zake mwenyewe atafuta riziki yake basi. Na hii roho imetulia makinika kabisa. Makinika kabisa. Ando maisha ambayo sasa hivi tunataka tuishi. Mpaka kurudi heshima. Heshima ikirudi tunarudi inavyotakiwa. Ikikosekana tunatoka. Sasa maratibu asubuhi ya alfajiri angalia nini hapa? Shekhe ingia, aingia hapa azichose, atoe salamu yamekwisha. Msikiti mmoja ulijifanya hamnazo wao. Kama ni kuswalisha watu marati, kuswalisha kwa ni nini? Akaingia bwana mmoja siku hiyo. Kaswalisha magharibi. Aliposwalisha magharibi akasahau magharibi, akainuka rakaa ya 4. Alipoinuka rakaa ya 4 maamuma, subhanallah. Subhanallah, sasa akabakia. Huenda chini akirudi. Hajui afanyeje. Sasa na wallahi msikiti wowote, msikiti wowote ambao hautambui heshima ya imam inatakiwa upelekwe kwa spidi hizi. Maimamu wote wa ususie ule msikiti. Mwenye msikiti atoke aje aswalishe mwenyewe. Maimamu wote kimya. Takupa siji kadha shukran bana. Msikiti gani? Asante, asante. Shukran, endeleeni tu nyinyi. Jamaa kazitosa. Subhanallah kabidi. Akageuka. Tuanzeni tena mwanzo. Na hali ikiwa hivi, hii adabu itaregea pahali pake. Adabu itaregea pahali pake. Tumekwenda kote huko Waislamu kwa sababu ya hali ya misikiti yetu. Isipokuwa baadhi ya misikiti mmoja mmoja ndio utakuta watu wanajua heshima ya imam na wanamweka inavyotakiwa vile sheria inavyotaka. Wala nikisema hivi haina maana kwamba imamu naye pia afanye atakavyo, kwa kuwa basi yeye aheshimiwa basi naye mara hahudhurii mara la. Imamu pia lazima awajibike vile inavyotakiwa. Wewe ambaye ni mwenye msikiti ufanye inavyotakiwa na imamu uwajibike inavyotakiwa. Kila mtu afanye wajibu wake ndio mambo yatakavyokwenda vizuri. Yote haya tumekuja katika la tasubbu dika, usimtukane jogoo. Ikiwa jogoo hafai kutukanwa na amekuamsha tu kuswali, anayekufundisha kuswali lazima usimtukane. Sijui tumeelewana paka hapo. Tayeb. Nukta ya mwisho tunambiwa la tasubbul humma, usitukane homa. Alhadithu Jabir radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam dakhala ala ummi Sa'ib faqala, aliingia kwa ummu Sa'ib. Mtume akamwambia malaka ya ummu Sa'ib, una nini ewe ummu Sa'ib? Tuzaf zifina, una nini, mbona unatetemeka? Kwa nini unatetemeka? Qalat, akasema alhumma, nina homa la barakallahu fiha, Mungu asibariki homa. Akatoa maneno haya. Qala, mtume akamwambia la tasubbil humma, usitukane homa. Fa innaha tadhhabu khataya bani adam, kwa sababu inafuta madhambi ya nini, ya mwanadamu, kama vile ambavyo chuma kinavotoka kutu zile wakati kinavo fanyi kuviviwe ile mwasemaje wale wenye kufanya vyuma wale kufua, eh, te brawahu Muslim. Hadithi ya mipokea imamu Muslim.
Al-Azimu Abad yasema man aana ala ta'atin. La, hii ni maneno ya ile hadithi iliyotangulia. Anasema kwenye hadithi hii malengo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kukataza mtu kuitukana homa ni kwa kuwa inafuta madhambi ya yule ambaye ameshikwa na homa kama ile, kama ambavyo ndio desturi ya mitihani yote mtu anayopaa. Tunajua sote mtu anapopewa mtihani ni kwa sababu ya kufanyaje? Kufutiwa madhambi. Unapewa hili mara hili, na kila ukiwa mcha Mungu zaidi mitihani ndio inazidi. Sisi hapa tunaelewa makosa. Mtu anaona kwamba akiwa mcha Mungu mitihani ndio apungua. Hapana. Ukiwa mcha Mungu mitihani ndio. Na wala uze kusema ah basi mimi si mcha Mungu. Utakuwa wafanya makosa. Lazima uwe mcha Mungu ndio Mungu akuteremshie balaa zote wewe. Hujamaliza hili lengine hilo. Hujamaliza hili hilo lengine limekuja. Mungu atakufanya vile, sio kwamba wewe pengine una madhambi. Na huenda ukawa unao madhambi kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hana madhambi. Lakini sana ambaye ni mcha Mungu na akapewa mitihani, Mwenyezi Mungu anamuinua daraja. Anamuinua daraja. Kwa muonekano wa watu tutazungumza ile ya kimaskani. Yule bwana na swala zote, lakini wewe uone wewe mara uonekana kuna mambo yafanya. Wewe uone bwana yule jamaa khamsu salawati shekhi. Lakini bana matatizo kila siku bana. Huyu swala zake sijui kama za kubaliwa. Ameelewa ya kwamba mwenye kupewa mitihani nani? Ni mtu ambaye ni asi, mtu ambaye ni muhuni ndio apewa mitihani. La. Mtu ambaye ni asi anapewa mitihani ili afutiwe madhambi yake na ajirekebishe, ajue kwamba hii ni adhabu. Na yule ambaye ni mcha Mungu yuapewa, tuwe na dhana nzuri kwamba fulani bwana Mwenyezi Mungu huyu ampenda pamoja na ucha Mungu wake, lakini mitihani bado anayo. Kwa hiyo hatufai sisi kutukana gonjwa la aina lolote. Si homa, si gonjwa lingine lolote. Magonjwa yote ufai kutukana. Kwa nini? Kwa sababu ukipewa mtihani bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia madhambi yako. Mpaka hapa nadhani tutakuwa tumefika mwisho kwenye muhadhara wetu wa leo, wale au zile nukta ambazo tumezitaja ambazo hazifai mtu kutukana, kiwemo walidaini, vile vile arrih, na vile vile addik, na vile vile alhumma. Hizi ndizo ambazo sheria, au ni baadhi, siwezi kusema ni zote, ni baadhi ya ambazo sheria imekuja kukataza, imma kukataza kwa sababu ni haram. Hapa tuelewe vizuri. Imma imekataza kwa sababu ni haram, na au imekataza kwa sababu ya kuchukiza. Kama la kumtukana jogoo, sio kwamba ni haram, bali yukra, yachukiza mtu kumtukana jogoo. Kwa hiyo maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mwingine yanakuja kwamba haifai kutukana, ni haramu moja kwa moja, na ukifanya hivyo wapata madhambi. Na wakati mwingine inakuja usimtukane fulani kwa sababu inachukiza kumtukana kiumbe kama hicho. Paka hapa niseme subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawa ustaz. Asif Abdul Aziz asema assalamu alaykum. Hiyo Asif Abdul Aziz aliuliza swali. Asema hiyo dua uliosema unapomweka mkono mke wako ni dua gani? Tayy. Dua maarufu. Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba khairi ya mwanamke huyu na najilinda kwako wewe na shari ya mwanamke kama huyu. Dua rahisi sana. Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umezungumza katika nukati ya kuwa sisi tusiwatukane ambao kwamba si katika sisi. Mathalan ukasema kwamba usimtukane ambaye kwamba anabuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu
fayasubullahu, wao watamtukana Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni wa haki. Sasa kuna jambo ambalo kwamba hujitokeza sana katika mihadhara hii ya Biblia na Qur'ani. Ukakuta mathalan mtu akasema kwamba hawa ni makafiri, nyinyi hamuko katika njia sawa, nyinyi ni hivi. Hatimaye katika majibizano kama haya ikatokea watu wakasema kama kuna jambo lijitokeza nchi jirani. Anasema kuwa nyinyi mwasema kwamba Mwenyezi Mungu hali, kwa sababu mnasema kuwa Yesu wao wanavomtakidi wanamtakidi akiwa ni Mungu. Nyinyi mnasema kwamba Mungu wenu yuwala, yuwalala, yuwasinzia. Huyo alikuwa ni Muislamu asema hivyo. Yule alikuwa mbe si Muislamu akasema kuwa kwani nyinyi mumesahau kuwa Mungu yuwala, akaleta hadithi. Lakini ile hadithi alivyoileta alileta kiujanja ujanja. Akasema kwa nini nyinyi wasema Mungu yuwala, nilisheni nami nitawalisha, ndivyo sivyo? Sasa huu akasema kuwa mbona hiyo hadithi yasema kwamba Mungu wenu yuwala, nyinyi wasema Mungu wetu hali na kumbe wenu pia yuwala. Sasa masala kama haya tuyahukumu vipi? Je, tuwapatie muhadhara wale kwa maneno kama hayo ama tuwaambie vipi? Kwa sababu tushawaambia tusiwatukane wale ambao kwamba si waislamu, huenda watamtukana Mungu ambaye kwamba ni wa haki. Je, tuwalenganie kwa njia gani? Shukran, swali zuri sana. Swali lake hapa tunaligawanya mara mbili. Kwanza Mwenyezi Mungu anasema msiwatukane miungu ya wale ambao wanamwabudu asiyekuwa Mungu. Kwa maana Mungu ambao si wa waislamu, ambao si waislamu wana Mungu wao, ndivyo sivyo? Sasa sisi waislamu tusimtukane Mungu wa watu, kwa sababu wale watu watamtukana Mungu wetu. Hii nukta ya kwanza. Sasa nukta ya pili ni kuwatukana wale watu kama alivyoeleza mihadhara inayofanyika hapa kwenye mihadhara. Mimi nataka kutaja nukta muhimu sana. Wale al-akh ambao ndugu zetu wanafanya kazi ya kuhubiri Qur'an na Biblia ili kubainishia watu dini ya haki ni ipi, kwa hakika wanafanya kazi kubwa sana, kubwa kabisa. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume alipomwambia Ali, mtu kwenye maana yake kwamba Mwenyezi Mungu akimuongoza mtu katika mikono yako ni bora kuliko ngamia wangapi, li an yahdia kallahu bika rajulan khayrun min umrin, au kama kala alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu atakapomuongoza mtu kupitia mikono yako, basi ni bora, jambo bora sana kuliko hata upewe ngamia 100. Ngamia 100 wakati ule, au ngamia 100, au ngamia wa aina yoyote, idadi yoyote ile, ilikuwa ni mtu mmoja tajiri sana. Lakini Mtume anasema hiyo si bora kuliko mtu aongoke na wewe, huo ndio sababu. Kwa hiyo wenzetu wanafanya kazi kubwa sana, kubwa, na wao ni wajuzi, hakika ni wajuzi kuhusiana na Biblia. Wanajua zile ayat, hapa kwa nini nimesema hivi, hapa akasema hivi, Mungu ajaze heri. Sasa matatizo yanakuja kwenye nukta zinazofuata. Nukta ya kwanza, namna ya kufanya ule mujadala. Basi tumeambiwa wala tujadilu ahlal kitabi illa billati ya ahsan, na kwa mujibu wa muhadhara kama huu itakuwa ni makosa mtu kumlingania mtu kwa njia hiyo. Mimi nishashuhudia hizi mihadhara na sidi zao, naona vile maneno ya makali makali yanayotumika kwa wale watu. Pengine wao waweza kusema kwa nini wao wanatoa makali. Naam, wao wanatoa makali, watoe wao makali, lakini wakija wakitafuta jibu letu tunawapa jibu kulingana na usomi na kwa utaratibu. Mambo ni kadhaa, si hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Kwa hiyo hayo ni makosa kwanza wanayafanya ndugu zetu wanaohubiri jambo kama hili. Wanatakiwa wachukue hii aya na watafute mwanachuoni mkubwa awashereshe, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan, na kisha waelezewe masala mujadala, namna ya kulingania mtu ni vipi, kwa sababu yote haya yameelezwa katika usomi wetu. Hakuna jambo ambalo halijaelezwa. Vitabu chungu mzima vinazozungumza namna ya kujadili. Nitatoa mfano mmoja wa Abu Hanifa.
wakati tukisoma sana kama sikukosea tulitolewa kisa hichi cha Abu Hanifa pamoja na mpinzani wake ambaye ni mulki. Huyo alikuwa anapinga kwamba Mungu hakuna. Apinga kabisa hakuna Mungu, sema hii dunia imekuja yenyewe. Basi Abu Hanifa akapanga naye tukutane pale fulani. Sawa sawa. Tuseme kwa mfano amekutana tukutane feri pale kuvuka feri upande mwingine. Basi yule bwana akangoja watu wakajazana. Abu Hanifa akajichelewesha kusudi. Akasema ameshindwa mwanachuoni shekhe wenu mkubwa huyo hajiamini mpaka si hajakuja. Na Abu Hanifa anajulikana kwenye akili. Akili ilikuwa inatembea kweli kweli. Basi mara ghafla Abu Hanifa amekuja. Akamwambia vipi shekhe? Akamwambia kidogo kulikuwa na matatizo ya usafiri. Hapo wakati na vuka kidogo ikawa usafiri hakuna, lakini ukatokezea jambo la ajabu sana. Abu Hanifa sasa anamwambia wamwambie yule mulhid na wale waliohudhuria. Tokezea jambo la ajabu sana. Ghafla sema nikaona mti umejikata kata ukatengeneza dau kubwa sana. Nikaja paka pale mimi nikapanda nikavuka ndo nikaja. Mulhid asema amsikizeni shekhe wenu. Kama si mrongo nini? Abu Hanifa asema mujadala ushakwisha. Tunkir, wewe unakataa kwamba jahazi imetengenezeka mwenyewe na wataka tukubali dunia imekuja yenyewe, muhadhara ushakwisha. Kila mtu atafute kazi afanye. Angalia hikma aliyotumia Abu Hanifa. Sasa watu hawa lazima uwatumie. Kwanza tuelewe kwamba wao ni majahi. Hawako kwenye njia ya haki. Na sisi tuwajua, lakini huwezi kumwambia. Kwanza nyinyi mwenda motoni. Nyinyi naambia nyinyi ile ni makosa. Ni makosa katika kumlingania mtu. Kisha jambo lingine, nukta nyingine ambayo hiyo ndiyo mbaya zaidi. Mbaya sana ndugu zetu wanaifanya. Kutokuwa na elimu wa kitabu chao cha Qur'an. Wao wana elimu kujua aya hii fulani na basi. Lakini maana ya zile aya vile zinavyokwenda. Subhanallah, mara nyingine waweza sikiliza sidia au umehudhuria muhadhara shekhe. Ukasikia sijui vipi yani. Mimi nilihudhuria mmoja. Basi toka na siku hiyo ndio niliwapigia muhuri hawa watu kwamba ni majahil upande wa elimu ya madrasa. Hawana kitu, hakuna kitu. Asema walikwenda kwenye muhadhara mmoja, mzungu mmoja akasema, "Nyinyi mwasema kwenye Qur'ani kuna kila kitu." Naam, basi nionyeshe ndizi kwenye Qur'ani mimi nitaslimu. Sasa swali limetoka kwa kafiri amuuliza Muislamu ambaye ni mhubiri huyo. Sasa angalia alipo jahil, tena jahil murakkab. Jahilun murakkabun. Na adha wa amar mbaya zaidi, anaweza mtu kama yule akawa kafiri yeye alingania watu waingie kwenye Uislamu huku yao kafiri yeye. Kivipi anakuwa kafiri? Akasema naam iko aya Mwenyezi Mungu ametaja ndizi kabisa, aya bismillah. Akasema bala qadirina ala an nusawiya banana. Sasa neno banana anatafsiri kwamba ni ndizi kwa sababu aliyeuliza ni mzungu. Nini yote hii kwa sababu ya jahal? Si lengine, usitafute sababu nyingine. Sababu ni jahal. Ujinga uliobobea wa kimataifa kwenye akili zao. Ingekuwa ni vizuri katika msafara wao kama ule wanatafuta mmoja katika mashehe. Bana tukuomba sisi mashallah kwenye Biblia, kwenye Qur'ani pia, lakini kuna baadhi ya vitu itakuwa mtihani kidogo kwetu kwa sababu Qur'ani ina balagha. Na wengi wao wenye kuhubiri ni watu walikuwa si Waislamu, wakaingia kwenye Uislamu, ashika Biblia, ashakuwa shekhe mkubwa. Na ukiona majina mufti fulani sijui na majina mengi pale, alafu ndio mwisho watajua jina lake pale, muhadhiri wa kimataifa sijui nini. Usawa wafuate mwanachuoni mmoja yote. Ikifika pahali masala ya kilugha na nini, anambia hapo kuna mwenyewe ustadhi. Sasa ingekuwa ni msomi angesimama tu, mama unataka ndizi kwenye Qur'an? Iko mama. Mungu asema wayuhillu lahum at-tayyibat. Hiyo ndio ndizi kwa hapo. Mwenyezi Mungu anawahalalishia wao vizuri. Haiwezekani Mungu ataje vyakula vyote kwa majina, biriani, ndizi, sijui paipai, sijui Sasa ingekuwa tuna misafu, ingekuwa msikiti nusu yake misafu. Maana ingekuwa kuna msafu pati wani, msafu pati tuwa, iende hivyo shekhe. Mwenyezi Mungu anataja aya moja,
yote yanaingia kwenye aya moja, wayuhillu lahumut tayyibat, anawahalalishia wao vizuri. Kwa kila ambacho ni kizuri aya yake ni hii. Usiseme balakadirina ndo nusu ya banana bwana. Hebu niambie wapi Mwenyezi Mungu amesema tusile kitu fulani, pengine ni kichafu kitu chenyewe. Nionyeshe kimetajwa wapi kiko. Wayuhillu lahumut tayyibat wayuharrimu alayhimul khaba'ith. Kwa hicho ambacho hakifai kinaingia kwenye habari. Si lazima akitaje kwa jina. Sijui tumeelewa. Haya sasa angalia. Qur'ani inasema qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum. Angalia mambo mazito haya. Wewe umeshika maiki koo imefura wamlingania mtu aslimu, kumbe wawe kafiri na ujijui. Kwa sababu unapofanya istihza, ukifanya istihza na kitabu cha Mwenyezi Mungu na aya zake, unakuwa kafiri shekhi. Na huwezi kutoa sababu ulikuwa sijui. Hujui vipi na umechukua jukumu la kusilimisha watu walingania watu. Na Qur'ani inasemaje? Ya kwamba qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ay ala ilmin. Unalingania watu kwa elimu, sio uende wewe mwenyewe humo walingania watu. Sasa na tafsiri banana ni ndizi. Banana ni hizi vidole. Hivi vidole ndio banana. Mwenyezi Mungu anamuonesha mwanadamu aliposema ayahsabu al-insanu an lan najma'a idhama. Mwanadamu anaona hawezi Mwenyezi Mungu kukusanya mifupa mpaka ikashikana hata akatufufua tena. Mungu akamtajia kitu ambacho yeye atakiona ni kigumu kuliko mifupa. Anambia bala qadirina ala an nusawwiya banana. Vidole vako utaregeshwa mwenyewe na hizi alama za finga zile zile zako. Mungu asema qadirina ala an nusawwiya banana. Kisha Qur'ani ya tafsiri yenyewe kwa yenyewe banana ikatajwa kwenye suratul Anfal. Watu wapokupigana jihad, Mwenyezi Mungu awaelezea Waislamu, fadhribu fawqa al-a'naqi wadhribu minhum kulla banana. Wapigeni makafiri kwenye vidole vao, kwa maana ukikatwa vidole hauwezi tena kushika panga. Ndivyo sivyo? Waislamu ndio wanasonga mbele. Hizi aya maana yake ni hivyo. Sio mtu akitaka ndizi sasa akaulizwa lete rice cooker. Rice cooker sio rice cooker, sisi tuaye. Akasema iko. Haiko wapi? Akasema wa idha ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilayhi wa tarakuk jahilun murakkab. Jahilun murakkab. Aya zungumza nini? Eti nini ataka kumthibitishia kafiri kwamba Qur'ani ina kila kitu? Si lazima kama hataki kuamini muadhi, si lazima shekhi. Tumefahamiana al-akh. Kwa hiyo hii ndio hali ya hawa wenzetu. Lau watarekebisha mawili haya, namna ya kuhubiri na wakawa ni wasomi au wakamchukua ambaye ni msomi ili awatafsirie zile ayati zina zungumza nini. Wakati nadhani umekwenda, tupeane zawadi, tuswali kila mtu aende zake. Tayy. Jumamosi iliyopita tulizungumza matukano kwenye sehemu nne. Nataka mtu wa kwanza nitajie wawili, kisha wa pili atataja wawili wengine. Wewe ni mgeni, si ndio? Ushawahi kuja? Mzee wetu. Mzee yupi? Siku nyingi anakuja lakini leo ameamua kujibu swali. Hey. Nani na nani? Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wawili peke yake nataka. Mtu aliyokufa. Waliokufa? Waliokufa. Na usimtukane Muislamu mwenzako. Na usimtukane Muislamu mwenzako. Shukran, barakallahu fik. Barakallahu fik. Tayy. Mwingine ambaye ni mgeni hajawahi kujibu swali. Wewe ni mgeni? Ampe. Usitukane zama na shetani. Usitukane zama na usimtukane shetani. Tayy. Swali la mwisho. Kwa nini usitukane zama? Kwa nini usitukane zama? Sheikh ni mgeni wewe? Ama ushawahi kujibu? Ushawahi kujibu? Mgeni huyo hapa. Ni mgeni. Umekujibu?
Umeya kujibu. Salamu alaikum. Walaikum salamu wa rahmatullahi. Inna allaha dahru la uhibbu dahari. Mada? Inna allaha dahru huwa dahari. Ti, la tasubbu dahara fa inna allaha huwa dahru. Ti, barakallahu fi. Amijaribu sana. Ti, maswali ya leo, nataka wawili katika wale ambao tumewataja leo. Peleka pale yule kijana pale naona amenyosha mkono. Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usitukane wazazi wako wawili. Naam. Na usitukane upepo. Usitukane upepo. Sahi. Shukran barakallahu fik. Naam, wawili waliobakia. Mwingine ambaye hapa kutukana nani na nani? Yini wageni? Wewe ushaibu jipu. Bada. Mpe huyo. Jogo na homa. Tei, haifai kutukana na jogo wala homa. Tei, kwa nini haifai kutukana na jogo? Yule kule mdogo kabisa kule. Asmam. Kwa nini haifai kutukana na jogo? Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usitukane na wenzi. Kwa mbele wa wasichana. Huyo akupa zawadi ustadi. Na? Huyo akupa zawadi tu. Kwa nini? Ile kusalimia tu peke yake. Na kuzungumza. Sema tena. Ha? Sema tena. Assalamu alaykum. Salamu alaykum. Assalamu alaykum. Tumai. Wa barakatu. Ati, mpatiye basi insha. Tayyib, shukran barakallahu fikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استووا استقيموا واعتدلوا صووا صفوفكم فإن تصفية الصفوف من تمام الصلاة استووا وتقاربوا
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله